Ziwe na wewe no wandi kwa. Wandi boge. Mandika basia. Twende na kuyandikia. Ora kiliga. Haya tina. Kiliga baba. Mary. Kelemete. Kaka. No bana. Mandika mwene kuua. Goga goga. Leo mugani kana makuge. Malena maguye. Ba nebina muno okay well. Ngane jo wana no bai choose le ka bantu ama catering. Ama itwa wona utu ine. Niko wale wija le ka ya kwota. Nilikuwa maguya. Mamba uka ulo tu nini? Ekala ba ndo kwa mbebu. Tuana. Mau gak tuh sendiri. Agak sinyal juga kali ya. Gila juga. Ay ngani no abi ngomelo. Raga mboku ndo ngomelo na jabati. Ala ne wake kicha kwenda tei. Yote kitu kimwe uyele uende wangi. Kage kuna hata DJ. Ado manaka na gemo. Na alili kana muno. Ngi na we kuyangira mo. Usuna kanda kuya. Ananda ukana kana. Ngina my friend moile yu. Hii. Baida ina kuma liuzu ande ya kuua. Mpaka unafikia kuiboa. Wekalata kile kile. Baiza nyoke nao. Ana nani ku test. Ana test. I test ilu, I test kalati. Okay test chabati. Konje zabati atilaki malarau. Akatila ha. Ena 10% ya yeche 70% ya hapa yake la yu. Hizo kwa yazo kulwa nama. No ba ndetwe. Biza kwiri hai test lia nusu. Era bewa mwende jamii. Na wale mtimo no maumazia. Mo ene kweyumia. Andwa muno okityo kwaje kweyumia ne kothoku no ro mundu tetha na kindu. Okethia. Maybe we longumia pesa mwire. Mwebe. Okethia no weyumia. Lakini kweyangi. Onena ena zila kine ndaumia kabe okenewe. Okenewe. Ogotumika. Ya ogotumika. Ngiro za tiko tumika. Na wewe amezumva mpaka MC. Ni pia Wana kapindo ndio umetekelea ngeli yangu na matabio yako. Bata okolikane ande kabo chef njilani. Chef njilani no ngela kamana. Chef njilani umetekelea ngeli yangu. Baba mundu ina impenda. Ndakwizozi. Kwizozi. Ane kala mwena ndo na mwazo kanizia waziale. Ewe gai. We mwako unonda bie. Ndo haya. Ndo haya. Ndo haya nama. Ya kama wetu matumbo. Nuko boya mwana. Ada kuongana. Well, niweza kukwata we. Mwe yate wakoyetina. Ni simu ina mbona mwezi ni mwezi ando ingi mekulezia neba neti na ng'ombe no isiwe liusu muko na mwaya umweka usuni go yakwa we byata mwende wa niende kaneke ende bado umudana ni wete nusu actually nene kuwa so
I'm feeling tired, so ndina deliver ondo na ile Nzelani ngozi uwaka nemwe na maisu na siaba tizundo siebia well kintu jambe ndo amino yekua nyamukie ni omuche ko ndina uwa ndina deliver ondo na ile nenda ni mukwe byao na agenda ni fresh Okay, nito chef Nzelani adwani mambezi muno ayuthi mainania mambita chief chess chika vakana chief jesh vandu va Nzelani vantransess so uketha wina vatana kwa na ndukone ndokuma vualaga siabatisu na maisu na leuwe obo sorry kwanza ni kuiga tawe uyumite kuuga ule unda wotho wete na isi mubone muje ndienda mumebamba yona mundu la welo neno na facilitate muno ola nane zodera yimona na Nzelani tawe uyumite ndienda andu mayuma ba kwa mumama wa mambie kwa Nzelani uyele utu inabona whatever wewe muno temu ya na wewe ndonenye leu na benda suwa mabendi ukite ni sawa nina ngaini museo osa simu yaku 07 tu nesimbo muno ne bya otakwa tingito 722 and what got you to 111 what got 111 333 ya na tingito ya tabatingito kama ndo atielo niona MC ingalata lakini ailo mana no endo ona kwa ku MC chathini chaku andu makeu ndo meigwa baba tu anika chef Nzelani adama ndani kaba nika moui Nzelani andika moui alawe na moui andika moui wawo alawe na moui andika moui wawo kila nenda no masilia wetha na siendo cia ila cia ile no imbeta twikalente na ngendo ndo cia ndivia kanacio tukita unena ni sawa na ndete igwanza wewe asia wena mathiko balota ambita no balawe ukwite we mwene wandiko ne tu tethania kwi mathiko kwi chau ona thonini ona itu ambu yole no ni uanye ndithina ndithina ndivando ndauga na nakwenda ikaile aile jama ikoloni jabatine ainena na yange ni anena kota hakuna ni twethocia ni twethocia kwanza bawa ira tande cia wamba wa matandithia bala matana muno bala me mpaka ituga nango twithile ngasingo chau ulpa tuige azio aisio gianga chau unipa mata no nengiro na mkibitiki ba chata na muno chato ande twa na saizu liwola me uyete ni makama Wizira kitu kama nadhani wecha community Nebina muno andu mea ingi kuotabia ugo by the way ni serious Onawendo mana muteti aibaloka Abaloka wenandwa ingi Bala muteti ukenga wapio completely neza Nebala beando ingi Kitane Mbeke hiyo Mukanenga kula Edo woka mukasa 11 kana saa kenda sio tuko ukangonie kula eko ona kitani nuona yu mwingine nikana pasa mutongo yu mbesa nutumia
winge andwala makaungama na musau aka imani kanisa mweke hiyo wela moka mosa kwa na ni pastor mweke hiyo kasi si ando maku talagula ziagu yimosimiwa kula isi ya kuisiwe ya wanembwe hivi koka uwa ndaike no kula sia kusida iwe wanembwe okelia kula sia mwezi okelia sia sio kunziona kete ona kula isu usiona sikalele ibela sia plastic tuenda kwa upgrade tusobe sia kula ando amaku ibela nseo moimonya ngane mwada ibela nada mwe maga nina umye wewe mwana wako nduma kuweni waladi lekele umeti kiwi ya kwaya adi kanisa yo kanisa wo avoete gitaa akavoya kwaya ngwa na akavoya instrument siawadi siwote ambaye no sindo siawode kudio million na yuka kanisa kwa hike tuo chako ne agula naza kuona ni umwe kitu kuga kanisa ne na ndo yiba babu naone mwe hende kalanga avuoka mina murabele ziado wakoze makuweni ngoya avuoka no sibono namba o treatment bego bangola kwamba kuri fresh tikito kumila wa awoga amwe mwinda tayo nini sinimonanza kuye na especially inywe mava kanisa eno ndo wakongamana kwa akateno nione mother church na niyo kanisa ito na asante ndo wakongamana oneza kula inena tio ngitu mwanza kwa asiengeneno kwa ya mwida mumisi ngwa isu mwida mumisi ngwa isu na ngeneno mundu wa keyboard whether humanisi keyboard yes please pick up ye ba tele sindu yako kila mundu noni kila tiko adokwe ola azia ola kudwana kumutwe na ndo lo kukuna nage mukuna nye kaka mashima tuenda tama mwaka yombeta mheshimiwa aye neta wanzo wewe mwingine ndoke bea wandu ndo manao we serious ali sabona mundu individual kwele baba zonge thina la witha boy ewe kanizilani na yewite naye okay well meza ndo kama nyungu jisite ndiye kwamba kuka mangenzilani no uye na ino ndiye zonge uyata yuno alginera tweza kwela twino kayute yele namboni ndo mukozonga mebani aiwe ntoti ngo ndo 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 Java dini java dikaza kalamende ya